Naam, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu mahali popote ambapo umejaliwa kunisikiliza. Kwa neema ya Mungu, leo ikiwa ni mwezi wa 3 mwaka 2026, nina ujumbe mmoja kwako jioni ya leo. Na ujumbe wangu unauliza hivi kwamba je, ni kweli wanawake wenye makalio makubwa akili zao ziko makalioni? Zingatia swali langu. Zingatia swali langu kwamba je, ni kweli kwamba wanawake wenye makalio makubwa akili zao ziko makalioni? Ni ujumbe ambao kidogo sio mzuri hata kuutamka, lakini ningependa kushare na wewe siku ya leo kwamba ukipita kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mijadala mingi sana na malalamiko mengi ya watu wengi kwamba wamekuwa wakilalamika, wakikomenti kwa uhalisia wa maumivu wanayopitia au maumivu ya kweli, kwamba walipooa wanawake wa design hiyo wamekutana na maumivu au wamekutana na moto wa ajabu, moto mkubwa sana kwenye ndoa zao. Sasa swali la kujiuliza, je, ni kweli hichi kinachodaiwa kwamba wanawake hao akili zao ziko huko ambako watu wanasema kwamba wenye makalio makubwa? Labda naomba nianze kuzungumza tabia na sifa za mabinti au wanawake wengi ambao wamekuwa wakisifiwa kwamba wana makalio makubwa, hipsi. Wengi wamekuwa mpaka sasa wanasikia baadhi yao wanaenda kuongeza kwa mloganzile, sijui ni wapi wanaenda kuongeza, wengine wanakunywa mavidonge wakiamini sana kwenye uzuri wa miili yao, hasa kwenye makalio. Moja ya tabia za wanawake au mabinti wanaosifiwa hivyo, tabia zao ni hizi. Miongoni mwao, moja, hawajui kukataa wakitongozwa. Asilimia kubwa wanawake wanaosifiwa kwa uzuri au makalio makubwa wakitongozwa huwa hawajui kukataa. 2, huamini makalio yao ndiyo uzuri. Yaani hata akitembea barabarani huamini kwamba vile ana makalio makubwa ndiyo uzuri wake na ndiyo ujasiri wake. 3, huamini kivutio cha wanaume ni makalio. Yaani huamini kwamba anapokuwa na makalio makubwa atawavutia wanaume wengi. 4, hutafuta kila namna makalio yaonekane, aidha kwa kuvaa kisuruali au kwa kuvaa kimini au kuvaa vazi lolote ambalo litamwonyesha tu ana makalio. Wengi wao hawanaga sifa ya kuvaa yale magauni mapana, magauni ambayo hayataonyesha, kwa sababu akili na ufahamu wake umemwambia kwamba makalio yako ndio uzuri wako. 5, huamini kwamba ndoa hulindwa kwa makalio au mabodi. Yaani kwamba hata mwanaume anapotaka kumwoa huamini kwamba anaoa lile kalio, huamini kwamba ndoa italindwa na lile kalio. Huu ni uhalisia, na ndio maana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanapata mateso au maumivu makali sana kwenye ndoa, kwa sababu hata namna walivyooa wao wenyewe wanajua kwamba walioa kwa kuangalia makalio, au wengine wanasema mzigo nyuma. Wengi wanasema kwamba aliolea hicho. Yani sasa mimi siwezi kuoa kimbaombao, mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye kimbaombao. Nataka yule ambaye nyuma anasomeka. Na kumbe hawajui kwamba ndio uhalisia, hata akili na ufahamu wengi wameziweka kule nyuma. Sasa hayo ni mitazamo na maoni ya watu. 6, wengi wao hawaolewi hata kwa mpangilio wa ndoa. Yaani wengi wao ni wachache ambao, ndio maana utaangalia asilimia fulani ya ndoa, hata wanaofunga ndoa, ndio maana utakuta wengi wao hulazimika kujitengeneza na magauni walau waonekane kwamba wapo na wenyewe kwenye mtazamo wa uzuri. Lakini wanaume wengi huwa wanaotazamia kuoa kwa akili huwa haoi yale makalio, huwa anaoa ile tabia. Sasa haya ni tazamo ya watu wengi. 7, wengi wao kutokana na kutegemea uzuri au makalio yao, matokeo yao wengi huishia kuzalishwa na kukaa nyumbani. Yaani asilimia kubwa wanawake wengi ambao huitwa ni wazuri, wale wenye makalio makubwa, afuatilia, asilimia kubwa wengi wanajulikana kama masingomaza. Wengi wao wanajulikana hivyo. Ni mitazamo ya wengi. Sasa ukweli ni upi? Mimi kama mtumishi wa Mungu nimefikiria sana kuhusu jambo hili, na nilipokuwa napita kuona wengi wanapata maumivu, nikasema ngoja nijaribu kumshauri kijana mmoja atakayeweza kunisikiliza jioni ya leo. Ukweli ukoje? Ukweli ukoje? Ukisoma katika Biblia, maandiko yanasema hivi katika Mithali 31 na ule mstari wa 29, maandiko yanasema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
binti za watu wengi wamefanya mema. Angalia hapo, sio binti za watu wengi wana makalio makubwa, sio binti za watu wengi ni warembo wanajua kulembua. Wamefanya mema, lakini wewe umewazidi wote. Haujawazidi mabodi, haujawazidi makalio, haujawazidi uzuri unaopambwa kidunia, bali umewazidi mema. Umewazidi mema. Mema sio kuwa na makalio makubwa, mema sio kuwa na umbile umbo namba 8. Ndio maana wanaume wengi waliposema wanaoa kwa sababu mwanamke ana maumbile mabodi makubwa, ana makalio makubwa, wameenda kuumia, kwa sababu msimamo wa kibibilia sio mwanamke mwenye makalio makubwa. Msimamo wa kibibilia ni mwanamke mwenye tabia nzuri. Ndio maana maandiko yanasema mabinti wengi wamefanya mema, lakini wewe umewazidi wote. Mstari wa 30 Biblia inasema wapendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Hebu angalia hapo. Hapo ndipo utakuja kuona kwamba kwa nini ndoa nyingi hata za wasanii wakubwa, mastaa wengi huoa wanawake. Yani ni ngumu sana kumkuta staa kaoa mwanamke ambao ni kimbaombao. Lazima aoe mwanamke ambaye nyuma amefungasha kweli kweli, na ndio maana ndoa za mastaa wengi huharibika, huwa hazifiki mwisho. Wewe ni shahidi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wanaoa ili dunia iseme wewe unajua kuchagua. Kijana, mimi nikusii, usioe mwanamke ili kwamba jamii kusifu kwamba unajua kuchagua wazuri. Oa mwanamke ambao jamii itakwambia ulijua kuchagua mwanamke mwenye tabia nzuri, kwa sababu unapooa mwanamke kwa sababu ya uzuri na mwanamke mwenyewe alitumainia uzuri, maana yake anategemea kwenda kuitunza ndoa kwa uzuri. Ndio maana kwenye pointi za mwanzo nimekwambia wengi wao huamini kwamba makalio yao makubwa yatatunza ndoa. Sikiliza, anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana huyo ndiye atakaye sifiwa. Lakini dunia imegeuza mambo, dunia imebadili mambo, haimsifu anayemcha Bwana. Dunia vijana wamebadili mambo, wanasifu makalio. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana ya kwamba heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Katika Ufunuo wa Yohana 14 na ule mstari wa 13. Kumbe ni matendo yao yanafuatana nao, sio uzuri. Ndio maana kule anasema uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana huyo ndiye atakayesifiwa. Amchaye Bwana, uzuri ni ubatili. Utaniambia mchungaji, je, kwa hiyo kigezo cha uzuri sio jambo la msingi unapotaka kuoa? Nataka nikwambie kigezo cha uzuri kiko mbali sana katika msingi wa kuoa. Cha kwanza lazima uangalie mwanamke anayemcha Bwana, na ni ngumu kupata anayemcha Bwana ikiwa wewe mwanaume haumchi Bwana. Hapo ndipo tutakuja kujua ulazima wewe kuamini na kuokoka na kumpokea Yesu ili akuongoze katika njia iliyo salama. Sasa wengi wao wameingia kwenye mashambulizi na mateso makubwa ya ndoa kwa sababu ya kufata makalio. Na wanawake wengi mtaani leo, wengi, hata wewe mwanamke unayenisikiliza, wengi ukiangalia utakuta akili zako nyingi zipo kuamini uzuri na mabodi uliokuwa nayo. Hapo ndipo inakuja ile tafsiri ya kusema kwamba kwani hao wanawake wenye makalio makubwa akili zao zipo makalioni? Jibu utakuja kuona ndio ziko makalioni, kwa sababu hata wao wakitembea makalio wanainua juu kuamini kwamba makalio ndio uzuri, makalio ndio yatakaowavutia wanaume, maanake akili yote imehamia kule nyuma. Sio kama nanielewa vizuri. Kwa hiyo utakuja kuona wanapolalamika kwamba akili zao ziko makalioni ni kama kuna ukweli fulani. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hata siku moja huwezi kuitunza ndoa kwa sababu ya weupe. Wako wanawake ni weupe, walipoolewa kwa sababu ni weupe, walijua wanaume hawatachepuka kwa sababu ni weupe. Wewe mweupe, wewe mweupe, nataka nikwambie hakuna uzuri unaweza kuitunza ndoa. Hakuna uzuri unaoweza kuitunza ndoa. Hata makalio makubwa unayo peke yako, wanayo wengi. Utaitulizaje ndoa kwa makalio? Huwezi. Unaweza kuituliza ndoa kwa njia kuu moja: hofu ya Mungu, kwa njia ya ibada, kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu. Wote kuwa na hofu ya Mungu, wote kuwa na hofu ya Mungu. Dunia imejaribu kubadili, imebadili upepo sasa kwamba watu wenye makalio makubwa ndio wazuri. Mpendwa, hapana. Kijana, shituka, au nawaona wanafungasha, au shituka, kwa sababu ni kilio kiko mbele yako. Ogopa sana mwanamke anayetumaini uzuri wake. Kwenye ndoa ni mateso mazito sana ukikutana na mwanamke ambaye huamini uzuri wake ndio unatunza ndoa na sio tabia. Uzuri wake unatunza ndoa na sio tabia. Uzuri haujawahi kutunza ndoa, bali ni Mungu peke yake, kwa sababu kuna wakati hata ukiwa na tabia nzuri, kama Mungu hajaingilia kati ndoa yenu,
hakuna utakachoambulia. Utaambulia maumivu na mateso na uvumilivu wa shida mkubwa sana kwenye ndoa. Kwa hiyo hoja ziko hivyo, ukweli uko hivyo, kwamba asilimia kubwa mwanamke unayetegemea uzuri wako ndiko akili zako ziliko. Lakini mimi nakwambia nini? Mtegemee Bwana, mtumaini Bwana. Uzuri ni ubatili, upendeleo hudanganya, bali mwanamke amchaye Bwana huyo ndiye atakayesifiwa.